Maafisa wa kuchunguza mauaji wanafukua mwili wa Jeff Mwathi ili kutanzua kitendawili kuhusu kifo chake. Hii ni baada ya polisi kufanya uchunguzi wa msimbojeni na sumu ya, na kuzuru vilevile kabisa nyumba ya mwanasanturi DJ fatxo. Na Mwathi alikuwa alizikwa nyumbani kwao eneo la Likia huko Njoro, kaunti ya Nakuru. Na kwa hivi sasa mtazamaji tunaungana naye Marian Nyambura kutoka eneo hilo. Marian, kama unatupata vizuri, hapo awali niliona kwamba ukituashiria kwamba kulikuwa na hali ya sintofahamu, na kwa hivi sasa je, shughuli hiyo imeanza kung'oa nanga ama bado ni hali ya mshike mshike? Naam, Lulu mkiwa na Hazard Studio, ni kwa kweli kuwa shughuli hiyo tayari imeanza mida ya saa 4 hivi baada ya maafisa wa DCI kusitisha shughuli hiyo kwa muda kutokana na kile ambacho walisema ni kuondoa baadhi ya wanahabari ambao walikuwa tayari wamezunguka maeneo hayo. Lakini kile ambacho tumefahamishwa ni kuwa Jeff Mwathi alifariki tarehe 23 mwezi Februari, na hii leo ikiwa takriban siku 24 baada ya yeye kuzikwa nyumbani kwao hapa Likia Njoro, hii leo tunaona kuwa maafisa wa kitengo cha DCI tayari wamefika hapa kutoka vitengo mbalimbali kuhakikisha kuwa wamefukua mwili wa mwenda zake, kwa kile ambacho kimesemekana ni kuwa ni kufanya uchunguzi zaidi ama uchunguzi wa kina kuhusiana na kifo chake, kwa kuwa kile ambacho wanafamilia pamoja na wengine walisema ni kuwa kulikuwa na kifo hiki kilikuwa kifo tatanishi. Kumbuka kuwa pindi ambapo familia walikuwa nasema ni kuwa maafisa wa usalama waliwaeleza ama uchunguzi wa hapo awali ulisema kuwa Jeff Mwathi alifariki baada ya kuanguka kutoka jumba moja eneo la Kasarani tarehe 23 mwezi Februari, na kafariki kutoka jumba la 12 baada ya kuanguka chini. Kwa hivyo kile ambacho uchunguzi wa kina ulisema ni kuwa ama maafisa wale wa Kasarani walisema ni kuwa Jeff Mwathi alifariki kwa kujitia kitanzi. Lakini hii baada hatua siku zilipozidi kusonga, baadhi ya wanafamilia wakisema kuwa wanashuku huenda kuna jambo ambalo halikwenda sawa kuhusiana na swala hili zima na kutaka uchunguzi wa kina kufanyika. Kwa hivyo kufikia sasa, baada ya mkuu wa DCI Amin Mohamed kuzunguka katika eneo la tukio siku tatu zilizopita, hii leo wakasema ni kuwa ni zoezi la kufukua mwili huo. Kwa hivyo kile ambacho tumeweza kuarifiwa kwa sasa ni kuwa zoezi hilo limeng'oa nanga, na tumeweza kuarifiwa kuwa mwanapatholojia Johansen Oduor atatekeleza zoezi la kupasua mwili wa Jeff Mwathi, ili pale ambapo watafanya uchunguzi huo na kukamilisha, basi kile ambacho tunarifiwa ni kuwa huenda mwili huo wa Jeff Mwathi ambao umefukuliwa utazikwa tena kwa mara ya pili. Kwa hivyo tuko hapa, tutasalia papa hapa. Ni zoezi ambalo linaongozwa na Martin Nyaguto ambaye ni mkuu wa kitengo cha DCI jijini Nairobi, na wanasema kuwa pindi ambapo watamaliza, huenda zoezi hili likachukua zaidi ya saa moja hivi ama masaa mawili kuhakikisha kuwa wamefukua mwili. Baada ya kufukua mwili, kisha wafanye uchunguzi wa kina ama kupasua upasuaji wa mwili huo, ili kuhakikisha kuwa wamepata sampuli vile vile ya kuhakikisha wamefanya uchunguzi huu wa kina kuhusiana na kifo cha Jeff Mwathi. Vile vile pia tumekuwa tukizungumza na wanafamilia hapa wakisema kuwa wanatarajia haki itendeke kwa mwana wao ambaye alifariki kwa kile ambacho wanasema ni kifo tatanishi, wakitaka haki itendeke kwa mwana wao. Kwa hivyo Lulu na Hassan, tutakuwa hapa tukijuza mtazamaji wetu mengi zaidi kuhusiana na zoezi hili zima na kile ambacho maafisa wa DCI wa kitengo cha DCI vile vile pia na mwanapatholojia Johansen Oduor wataweza kusema kuhusiana na kifo hiki. Kwako studio.